So wakati inateremka kulikuwa na gari aina ya Vanguard, gari ndogo. Ilikuwa inapiga U-turn kutoka pande hii kutaka kurudi pande hii ya juu. So wakati alipiga U-turn ule naye akakuwa ako speed. Kama dereva aliona akiendelea anaweza mgonga, akaamua kuingia mbele yake. Badala ya kuendelea venye alikuwa anaenda, akaamua kukata line ya ndani ndio azimgonge. So wakati dereva aliingia, hiyo trailer pande ya nyuma ikapanda pavement. So kupanda pavement, kichwa niliona iko hapa. Pande hiyo nyingine container ikaanguka. So gari dogo venye aliguzwa, sijui kama alifikiria simame waongea ati amegongwa. Na venye huyu dereva lori aliona amesikuiziwa sana, akaingia pande hii. So ikagonga pavement, lori ikarushwa juu. So ile container ikakaa kama inatoka kwa ile nini bendi yake. Ikaangukia gari, hiyo gari dogo, na ipo kimbia hapo kwa chatoka na watoto wawili.